tatu. Ujambo msikilizaji ama na mtazamaji wa Swahili Standard. Jina langu ni Mwalimu Eric Muridhi kutoka Swahili Standard. Na hivi leo niko hapa kujandili ama kusaidia wanafunzi kujua zile aina za nomino. Kama tujuavyo, nomino ni mojawapo ya yale maneno nane ya lugha katika lugha ya Kiswahili. Kwamba nomino iko na aina sita. Aina moja ni nomino za pekee. Nomino za pekee hizi ni nomino ambazo zina ama maneno ambayo yanarejelea nomino za watu, kwa mfano nomino majina ya watu, majina ya miji, mito na kadhalika. Ukienda katika pia kuna nomino za wingi. Hizi haya ni maneno ambayo yanarejelea vitu ambavyo ama vitu ambavyo vinakuja kwa wingi. Kama sukari, maji, chumvi na kadhalika. Haya, aina ya tatu ni nomino za kawaida. Hizi ni vitu ambavyo vinatumika kurejelea vitu vya kawaida tu ambavyo vitu vinakuja kwa jumla ama tunaweza sema ni jamii. Kwa mfano tunaweza chukua nomino kama tuseme jozi la maua, genge la majambazi na kadhalika. Pia kuna nomino zile za kidhania ambazo tunaita ni nomino za kidhania. Wajua kwamba tunaposema dhania ni kitu ambacho kiko akilini, akionekani huwezi kiguza. Hizi nasa ni nomino ambazo zinatumika tu kujerea vitu vya kidhania, vitu ambavyo viko akilini mwetu, vitu vya kihisia tu. Na hivi vitu tunaweza sema ni kama vile uchungu, uchovu, wivu, huwezi guza uchovu. Ya, na kadhalika. Alafu pia kuna zile nomino tunaziita ni nomino za kitenzi jina. Hizi ni nomino ambazo unaweka ni vitenzi, alafu hapo unaweka ku. Sasa kwa mfano tunaweza sema kucheza, kuimba. Unaona sasa unaweka ku hapo mwanzo mwa kucheza. Cheza unaongezea ku. Sasa inakuwa kucheza. Na nakushukuru sana mtazamaji kwa kutazama Swahili Standard, na asante sana. Nashukuru. Jina langu ni Eric, ni Mwalimu Eric Muridhi kutoka Swahili Standard. Asante sana. Usisahau kusubscribe, kushare na pia kulike. Thank you so much.